Ebu dan maju mali. Iko sawa. Iko fiti. Iko fiti. Na uko fiti. Iko sawa mkuu. Uko fiti. What's happening? Mimi delivery guy. Unajua huyu mtu wewe? Hapana. Baby, you know this person? Mimi delivery guy too. You've been here the whole time. Una deliver watoto? Una deliver. Na Jim Jaring. Huyu, huyu. Shika hapo tena, shika hapo tena. Twende. Mkubwa. Asidi do number. Kambia tu kama Asidi do number. Unaona macho ya lefty? Yeye yeah, left on my right unaziona sorry nikizi nazifinya na ujaenda nazifinya ni nini tena bro uko na mali safi eh niko na mali safi ngoja ngoja usiende tafadhali kindly subscribe hii button iko hapo chini ya red finya subscribe and turn on your post notification so that anytime niki drop ka video unakuwa wa kwanza kuwatch kindly take 5 seconds 1 2 3 4 5 Asante sana. And please kumbuka ku like video pia. Ukiona video imekubamba na unataka ifikie wase wengi, like video bana. Asante sana na kutambua sana. Usi overthink utaua vibe.